hii tumekuja kujuzana, kukumbushana, kuambizana ya kuwa facility zetu, hospitali zetu zinatibu saratani kwa mapema. Kwa hivyo leo ni kama ukumbusho kuitishana, kuwauliza wanasamburu, wananchi wa Kwale, kabla hujachelewa uanze mapema kwenda katika kituo cha afya ili uweze kupimwa. Ikijulikana uko positive ama imepatikana, uanze matibabu ya mapema, kwa sababu matibabu yake kama imeenda stage zingine za zaidi inakuwa ngumu kuitibu. Komburugani wenda tuwani. Kwa hivyo tukitoka hapa sote mguu pole pole tunamuona daktari. Tuwe na yale mazoea ndio tutarogesha nyuma zile shida ambazo zinatupata. Janga la kansa, la saratani ni janga ambalo linakula ulimwengu haraka haraka. Lakini dawa yake ni kwamba tufanye utafiti mara kwa mara.